Ongezeko la viwango vya maji katika ziwa Victoria imeathiri wafanyikazi wanaoendesha biashara zao kando kando mwa ziwa hilo. Baadhi ya wafanyabiashara kutoka sehemu za Dunga na Hippo Point mjini Kisumu wamelalamikia kupungua kwa wateja wao, huku wakisema maji yamesalia kuwa kero. Wafanyikazi wa hoteli nauza chakula kwa hoteli. Sasa maji ilitusumbua jana jioni. Iliharibu hata biashara, tukuuza vizuri, tukaenda mapema. 3 months maji imejaa huko. Kwa hivyo hatuwezi kufanya huko kazi. Hata mahali tulikuwa tunafanya tumehama. Tunasonga songa tu, ikiwa maji imekuja tunasonga tunasonga. Na kwa saa hii vile ninaongea sasa ni kama area yote imekuwa maji. Tunasumbuka. Hakuna customer wanakuja kununua samaki na hakuna vile tunaweza choma samaki juu mahali tunafanya imekuwa maji yote. Kuna biashara. Sasa inakuja paka inafunika hata hizi barabara vile watu wanaingia sasa hakuna. Sonana bado iko. Na ikifika saa 9 inakuja mpaka hapa. Kwa sasa wanitaka serikali ya county sambamba na serikali kuu kuingilia kati ili kuokoa biashara zao. Serikali kama inaweza tusaidia hata itukujata na maizi manini malori. Hata mara mizi tumwagie pa, at least wageni wakikuja, watembe kwa dry siku wa maji. Government wanaweza kutusaidia ili waone vile hii maji inaweza enda mahali ati tusumbue hapo penye tunafanya kazi. Itakuwa sawa na tutashukuru. Namba yo county government ili tuwasaidia hapa nini ipo point hapa. Ile watujenge hapa ikuwe vizuri. Ni lalama za wafanyabiashara wa hapa Dunga Beach na vile vile Hippo Point ambao wameweza kuathirika na ongezeko la maji katika ziwa Victoria na wameweza kuathiri biashara zao. Kilio chao sasa wanakielekeza kwa serikali ya county na vile vile serikali kuu kuweza kuingilia kati ili waweze kunusuru biashara zao. Daniel Dembede, TV47, County ya Kisumu.